Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Mkurugenzi wa kituo cha radio na TV ya EFM Majizo, ambaye pia ni mpenzi wa mwigizaji Elizabeth Michael Lulu, amekumbuka siku kama ya leo Novemba 20, 2018 kwa kusema kuwa itabaki kama kumbukumbu kwake. Na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Majizo amesema kuwa siku kama ya leo alikuwa miongoni mwa watu walikuwa wamepanga foreni kumuona Elizabeth Michael magereza ya Segerea kipindi anatumikia kifungo chake. Majizo amefunguka kwa kusema kwamba pamoja kwamba Lulu alikuwa kifungoni, lakini bado alikuwa akimkuta kwenye tabasamu. Ameandika hiki hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram: siku kama ya leo, muda kama huu, nilikuwa kwenye foreni ya kuingia Segerea kumsalimia Mrs. Majizo. Nilipofika ndani, nilikutana na tabasamu kama hilo kwenye picha kutoka kwa Elizabeth Michael official. Kwa mapenzi ya Mungu, leo imebaki kama kumbukumbu. Huyo ndiyo mkurugenzi wa kituo cha radio na TV ya EFM Majizo, ambaye hivi juzi juzi tu ametoka kumtolea mari Elizabeth Michael baada tu ya kumvisha pete. Usisahau, hii ni Story Zote, Story Zote Afrika Mashariki na Kati. Mtangazaji wako Samsung.